Kimtenyi rahisi sana. Mko anajua tu. Unauliza. Tebu ngoja. Number 1. Provide 5 onomatopoeic words in English. Kizungu haieleweki. Hapana. Sijawahi soma ileweki. Which part of that English don't you understand? Yes you. Acha njaribu number 2. Give the homophone of key. Ba. Inakuwa rahisi sana. Niki. Kwa hivyo tunaongezea board inakuwa keyboard. Run. Bodi sikia wapi? It was at this moment that he knew. He fucked up. Umechonga nje hapa. Inako kwa mbali! We are going to study about three-dimensional geometry. Three-dimensional geometry. This is what we are going to study about. Goodling, Pispone, Akibra, Disney, Dibla, Ilegenje, Inigri, Murien, Kadi, Shokbim, Mambeto, Zina, Mokni, Mogata, Kanairo, Governor, Nagunya, Tony, Palma, Nikipa, Kila, Yukni, Dangulo, Kwangife, Baroda, Ime, Mokre, Matibien, Kua, Bambua, Mashashkin, Kamilia, Kuna stress ya kutosha, usituongeze stress. Kwanza ile prep ya for that. Uko na akili kweli? Unless you are very abnormal. Vitu hiyo iliisha. Tutakutana na hiyo mambo 2022. Wewe ulisikia wapi? Wewe ulisikia wapi? Tulisikia kwa gazeti. Wewe ni mtu mjinga.